Kwa jina naitwa Isaac Babu Odier. Mimi ni mchezaji wa chess. Kwa mchezo wa chess naitwa Baburin kwa sababu wale watu walikuwa wananijua walikuwa wanacheza kama GM Alexander Baburin. Kwa chess nimecheza kwa miaka 30. Nilipenda vile vile nilianza kucheza nilikaipenda sana. Inafanya mtu anakuwa na nidhamu na pia kwa pale maisha yangu inakuwa ngumu, chess inaniambia endelea tu, kuna answer ingine kwa hiyo shida uko nayo. Tukicheza na opponent, mupe na kujiweka kwa upande wa opponent, naangalia huyo opponent mchezaji gani ile akicheza atanishinda nayo. So hiyo inachukua kitu kama moves kama 15 hivi, eventually nakuja napata answer nzuri. Nilikuwa nacheza na jamaa mmoja anaitwa Shadrack Kantiti wa Uganda na nilikuwa nikimshinda napata trophy. Sasa mchezo wetu ilikuwa tari sana. Eventually tukatoka suluhu. Kwangu mimi prefer knight. Unaweza ruka kila mahali. It depend vile saa wewe ni mzuri, sema naje nilete huko nipeleke huko nipeleke kule nilete nyumba. Chess saidia kusensitize Kenyans wacheze more chess because we believe chess is the game.